kwamba hata hawa unaowaona sasa hivi kuna watu waliwachongea barabara. Narudia tena, hata hawa unaowaona sasa hivi kuna watu waliwachongea barabara. Na imekuwa ni dhana potofu sana ya kusema yule legendari amefulia, yule legendari hana kitu, yule legendari muda wake umeisha. Mziki hauishi, mziki unaishi. Mziki unaishi, mziki hauishi, mziki unaishi. Kwa hiyo lazima tulitambue hilo. Sisi tukiwa kama Watanzania tunajua hapa kabisa, tunawaona wasanii kama kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba sasa hivi wanapiga show za kimataifa, wanashirikiana na wasanii wa kimataifa, wamefika mbali, wana mafanikio makubwa. Wengine wamefungua media kama zetu sisi. Mkurugenzi wetu ni Diamond Platnumz, tuna radio, tuna TV, tuna Wasafi Bet, tuna makampuni mengi, lakini chimbuko ni Bongo Flava. Sasa wale watu ambao walikuwa nyuma ya hawa watu wenye mafanikio hayo makubwa na hatua kubwa Bongo Flava iliyopiga, kwa nini wasipewe heshima yao ambayo inastahili? Na heshima tu sio kumwambia tu mtu na kuheshimu. Heshima lazima uonyeshe, dunia nzima itambue kwamba yule mtu kwenu ana umuhimu gani. Kwa sababu yende ikawa sasa hivi hawa wasanii wote ambao wamefanikiwa na ambao wanachipukia kufanikiwa wana watu nyuma yao. Lakini kama waliwaangalia watu, kwa nini wale watu wasiheshimiwe na wao wakaweza kupiga step? Au kama walikuwa kwenye era ambayo haikuweza kuwapa mafanikio kama sasa hivi utandawazi ulivyoendelea, kwa nini sasa hivi kwenye utandawazi ulivyoendelea tusitumie huo utandawazi kuwarudisha nao watengeneze hela kwenye utandawazi ulioendelea? Lazima tujifunze kuheshimu hilo. Kwa hiyo sisi kama Wasafi tuliona ni fursa ya kipekee kuungana na mkurugenzi wa Deiwaka, mwanamuziki muasisi wa Bongo Flava, na nadhani ukiongelea mziki wa Bongo lazima muongelee Sugu. Kwa hiyo tunaamini kabisa tuko kwenye mikono sahihi na hatutoweza kufeli kwa sababu tuko na muanzilishi, muasisi. Kwa step tutazopiga ni step ambazo alikuwa anazitegemea kwamba baada ya muda fulani lazima tuje kuwaheshimisha, ambao yende ikawa wengine amewaacha kimaisha, yende ikawa wengine wameachwa nyuma kimuziki kutokana na muda. Lakini huu ndo muda sasa, na sisi kama media especially ni moja kati ya media changa, lakini sio changa sana, tuna miaka 5 sasa hivi, tunalitambua swala hilo kwamba tuna watu ambao waliweza kutufundisha shughuli ambazo tunazozifanya sasa za kiburudani. Wengine wengi wetu tulikuwa mashuleni wakati tunashuhudia wasanii kama kina Juma wakiweza kuperform kwenye matamasha makubwa, matamasha na wasanii wakubwa, kabla ya wasanii wakubwa wa sasa hivi hawajakutana na wasanii wakubwa, lakini kulikuwa kuna wasanii wakubwa walioweza kukutana na wasanii wakubwa hapo kitambo. Kwa hiyo niseme tu tuna furaha sana na tunaahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega, na cha kuongezea tu ni kwamba tuna promotion plan kubwa kama Wasafi ambayo nadhani mtajionea, na hii partnership itaenda kuzaa matunda makubwa sana, kwa sababu sisi watu wanatuitaga, tuna msemo wetu kwamba Wasafi hatuna jambo dogo. Na ukishirikiana na muasisi wa Bongo Flava kama Sugu, yeye mwenyewe ni jambo kubwa. Sasa na Wasafi kama tuna mambo makubwa, ujue hapo, unajua bomu ambalo linaenda kutokea hapo ni la aina gani. Kwa hiyo nitoe tu shukrani za kipekee kwa waandishi wa habari mliofika hapa kuweza kurecognize kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kuendelea baada ya kuona tu logo ya Bongo Flava Hanas, logo ya Deiwaka na logo ya Wasafi, mkajua tu kabisa kuna jambo ambalo litaenda kuheshimisha tasnia yetu ya burudani. Na huu ni mwanzo tu. Niwaahidi kwamba vingine vingi hatuwezi kuviongea kwa sasa, tungependa vingine viwe kama surprise, kwa sababu unajua sometimes Mtanzania inahitaji umfiche kidogo ili afurahi pale unapompa kikubwa. Kwa hiyo vingine vingi vinakuja, tuna mipango mingi, mipango ya kuwawezesha hawa watu ambao tutakuwa tukifanya nao hizi project. Kama alivyosema walianza kina TID, lakini leo mezani hapa tuko na Kiroboto, Kibla, Saa Nature. Ukiongea tu hilo jina nadhani kwa wanaoelewa wanaelewa, kwa wadau wa muziki wanaelewa. Mimi nadhani yote yameongelewa hapa katika jopo hili, jopo la watu wazima, watu ambao wameenda shule. Mimi si mwongeaji sana. Nadhani mimi nitakupa na ndugu zangu kuburudisha, au sio bwana? Tunataka tuwaoneshe old school kazi yake tulioifanya toka mwanzo na sasa hivi. Watu walikuwa hawajui Juma hata siku moja hajawahi kupanda jukwani akapiga live band. Sasa nataka niwafundishe kwamba
Juma Nature ni mtu aina gani. Nitakuwa na TMK wazee wa mapanga shasha. Hizi ndo zetu. Wazee wa mpululu mpalala ndo ngoma zilizotawala. Tuko Diwaka, niko na Mr. Tu hapa. Hatuchomagi mwindi kwa tochi. Sisi zetu tukufanya kazi tu. Hizi kazi ndo kila kitu. Watu wengine nadhani kwa kufanya sisi kazi kama hizi za wakongwe, na imani kabisa wale wakongwe wenzangu hapa kama kina Feruzi kina nani, zamu zao zinakuja. Hii ni zamu ya Juma Nature Kiloboto msitu wa Vina. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mashabiki zangu wote waje. Inaniuma sana nikifikiria uwaga ninalia, inaniuma sana kila ninapofanya linakosekana, inaniuma sana hata watoto dogo wana. Nimesema zali la mentali limetokea wakati mimi na njaa. Bwana, kuna madude mengi sana kwa sababu masaa mawili ujue usitukulia kipoa poa. Bwana, karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Labda niseme, nianze na ile la mwisho. Wakongwe tumekuwa tukipata heshima, lakini mara nyingi kibishi sana, ni kama yani mpaka uwe taita, mpaka uwe hivi, yani sio kwa kazi uliofanya nyuma, kwa position yako ya sasa hivi, kwa status yako ya sasa hivi. Kwa hiyo hata kama heshima ilikuwa imetoka, lakini ilikuwa haiko sawa sawa ile inayostahili. Nikaona kwamba pengine labda hatujaweka hayo mazingira ya watu kuheshimika. Labda watu hawaheshimu kwa sababu hawajui, hawana kumbukumbu au hawana historia. Na ndio maana tukaona sasa tuweke hii concept ili kuwakumbusha watu sasa keep history, ili watu wajue kwamba huyu mtu kwa nini anastahili kuheshimishwa na kwa nini anaheshimishwa. Hiyo ndio cha kwanza. Cha pili, eneo yes ni hapa kwa makusudi kama ulivyosema, hii ni swala la sanaa na hichi ni kituo cha sanaa na utamaduni. Kwa hiyo hapa tuko mahala pake. Audience hapa ni watu around 400, wakizidi sana 500. Haijawa kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Tunayataka hiyo crowd kwa sababu hatuko zaidi kwenye quantity, tuko zaidi kwenye content. Sio hata hivyo ni quality. Tunachotaka hapa ni ile content. Ndio tunaitaka ili content ile iwe shared na dunia, sio tu na ile crowd ya watu 1000, 2000, 3000 watakao kuwepo hapo. Tunataka hii content iwe shared na dunia kwa faida ya muziki, kwa faida ya mkongwe mwenyewe na kwa faida ya sanaa ya Bongo Flava kwa ujumla. Kingine umetaka kujua, yes kuna kiingilio ambacho ni shilingi 20,000. Sasa unaweza ukaona hapo kwa kitu tunachokifanya na kiingilio chake. Kiingilio 20,000. Hata tukiwa sold out tuna 8,000,000 au 10,000,000. Na ndio maana mkurugenzi ametoa wito kwa supporters, sponsors na everybody kuja kutusupport kwa sababu kitu ni kikubwa kuliko revenues zinazoweza zikapatikana kwenye geti. Kwa hiyo ili kupata ile content ya level international, quality international tunayoitaka, ni lazima tutarajie kupata supporters wengine kupitia sponsorship mbalimbali, na ndio maana Wasafi wameingia ili kutusaidia kupushi katika eneo hilo. Wasanii ni mmoja kwa kila show kwa sababu huwezi kuwaheshimisha watu wawili usiku mmoja. Kama tulivyosema ni kwa ajili ya kumheshimisha msanii mwenye mwezi wake. Kwa hiyo kama mwezi huu ni wa Nature, my brother, ni yeye, na utaona vurugu zake zitakavyoanza kuanzia saizi kwenye program mbalimbali. It's gonna be all about Juma Nature. Mpaka ule usiku ni wa Juma Nature. Yeye ndio ataangalia kwamba nilifanya wimbo fulani featuring na artist fulani, wimbo fulani nilifanya featuring na artist fulani, atawaalika wale labda kupiga ile nyimbo. Kama ambavyo ilitokea kwenye show iliyopita ya TID, naibu waziri siku 5 kabla hajateuliwa, hii shughuli na mavumba hii, siku 5 kabla hajateuliwa alipanda kwenye stage kwenye show ya TID kwa sababu kulikuwa na nyimbo alifanya na TID. Kwa hiyo usiku uko dedicated kwa msanii mmoja afanye yale yote ya kutoka moyoni mwake, mwilini mwake, akilini mwake, kuwapa mashabiki wake wa dunia nzima kitu ambacho wamekimisi kutoka kwake kwa muda wote. Unaweza toka peleka
kwa mkwala wao madogo wa Wasafi unaweza ukapeleka hata stadium ukajaza pia kwa hiyo ikiisha itakuwa ni sold out. Huko mbele watu wanatoa ushauri mbalimbali, lakini tunafanyia kazi ya sasa kwanza. Huko mbele watu wanasema vipi ikiwa mta adjust vipi, tunaweza tuka adjust hata ku raise kidogo, kwa sababu wako watu ambao wanakuja kwenye hizi show, wanakuja wananifuata mimi, wanasema brother, tunaona kama tunakaba, unatupa show ya milioni kwa 20,000, tutakuwa tulipe kiingilio milioni 1. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuadjust hilo swala kuliko tu kusema kwamba tuongeze ukumbi au tuongeze siku. Zikiisha zitakuwa sold out. Kwanza huko mbele tunapokwenda itakuwa kupanda kwenye hili jukwaa, hata kama ni mkongwe itakuwa ni dili sana. Yaani ndio maana tunataka kiwe kitu kikubwa, ili kwamba iwe mtu akipanda akishuka, hata kama kulikuwa na vitu vidogo vidogo viwili vitatu vinasumbua, basi viwe vimekuwa solved baada ya kupanda kwenye hii show. Mfano sasa hivi tunalipa, mimi napenda kuwa wazi, sasa hivi tunawaomba hao wakongwe watu support washiriki katika kitu for just 2 million, lakini nia yangu mimi nataka hawa jamaa wanisaidie kupull sponsors, ili artist akipanda kwanza awe anatoka na at least 10 million, ili kwamba hata kama ana gari limeharibika, akitoka kwenye show mnamuona amerudi barabarani kashatengeneza gari yake. Kama ana business yake hata ya banda la mitumba, akitoka hapo aende kuongeza hata balo 10, 5. Kama ana garage aende kuongeza toolbox, aende kununua jeki za kisasa, yani akaboreshe, awe na uwezo wa kuboresha biashara yoyote anayoifanya. Lakini pia ukiacha monetary value, tunatoa nini zile zinaitwa plaques, tunatoa plaques ngao proper kabisa, ambazo zimetengenezwa proper, zenye hadhi, ambazo msanii ya kumtambua, na imeandikwa kabisa kwamba hii ni tuzo kwako, tunakushukuru na kutambua mchango wako kwenye muziki wa Bongo Flava na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo zile plaque pia zinaenda kukaa sebuleni maisha inshallah, mpaka wajukuu wataenda kuziona na watajua kwamba mchango wa babu yao ulikuwa ni upi katika muziki wa Bongo Flava au muziki wa Bongo kwa ujumla. Hii sasa kuhusu mikoani na wapi, hii haitakwenda mikoani. Hii utamu wake ni kuwa hapa, na hii kwa hesabu tu za wasanii tuliokuwa nao sasa hivi tuna miaka 3, ratiba yake inaenda miaka 3, lakini kwa kuwa kadri miaka inavyokwenda wakongwe wanaongezeka, maana yake hichi kitu kinaweza kaenda hata miaka 20, na ningependa katika miaka hiyo yote iwe historical, iwe monumental, iwe inafanyika hapa, kwa sababu vitu kama hivi unavikuta ukienda kama New York. Kwa mfano, unakwenda New York, unaenda kutembezwa kwenye vituo labda vya maonyesho kama ya spoken word, unakuta kichumba cha spoken word labda kama hiki hapa mpaka hapa kinakaa labda watu 40 kikiwa sold out, lakini ukienda huko ndani unakuta watu wa mataifa yote wameenda kutembelea. Na ukiangalia historia hicho kituo unaambiwa kilianza labda 1942, alianzisha babu mtu, sasa hivi kinaendeshwa na board, hata yule aliyeanzisha tena hayupo, kuna board imekaa inaendesha. Kwa hiyo tunataka hii iende ikawe Oscar ya wakongwe, tunataka hii iende ikawe Nobel Prize ya Bongo Flava. Nataka hii ikawe Nobel Prize ya Bongo Flava. Nini kitafanyika after? Pamoja na hayo yote ya individually ambayo tunataka msanii akipita, yani ukipita kwenye hii platform, tunataka kitu fulani kibadilike katika utaratibu wako wa maisha wewe mkongwe. Lakini pia kuna plani kwamba labda tukifunga mwaka, kwa sababu tunaenda kwa seasons. Kwa sababu tuko season 1 mwaka wa kwanza, labda tutakapokuwa tunamaliza tunaweza tukaangalia uwezekano wa kufanya All Star. Sasa ile All Star ndio tunaweza tukaenda kutafuta ukumbi mkubwa popote na kufanya kile kitu ambacho wewe unakitamani, kwa sababu najua unapenda oya. Alitufungulia tamasha letu. Kilichotokea
Wakati Duli ana perform tulikuwa bado zile tuzo hatujaletewa na supplier, kama zinavyochelewaga, kama Vunja Bei tu anavyocheleweshaga jezi za Simba na sisi nani yetu mzigo ulichelewa, mzigo wa Blacks. Kwa hiyo hatukuweza kumpa katika ule usiku wake, kwa hiyo tukatakiwa kumkabidhi usiku uliofuata, kwenye show iliyofuata, ambapo napo kwa bahati mbaya hakuwepo, alikuwa na show nyingine mikoani. Kwa hiyo tukamkabidhi TID kwa niaba yake ili ampelekee. TID hakutaka kumkabidhi kimya kimya, naye akatengeneza utaratibu, si unajua mnyama naye akatengeneza utaratibu wa kumkabidhi, na nashukuru ujumbe umefika mpaka wewe. Mkitaka kujua mafanikio ya tunachokifanya, pia mkipata nafasi, hebu jaribuni, japokuwa ni mapema labda, lakini jaribuni kuwa interview ambao wameshafanya hizi show, akiwemo Dully Sykes na TID. So far ukipata, hebu chukua maoni wao, wakwambie how they feel kama artist, kama wakongwe baada ya kufanya hii show. Mwanangu mnyama ananiambia, bwana Dani, nimemaliza tu ile show tu, napigia simu niende kupiga show kata. Akapiga kata, karudi kaniletea miwani. Kwa hiyo it's all good man.